hapa leo, phase one ama awamu ya kwanza itakuwa milioni 800, lakini baadaye tutaongeza hiyo pesa iwe bilioni 2,100,000, ndio tuhakikishe kwa county aggregation and aggregation. Na tunajua nyinyi ni watu wa bidii sana, kwa sababu tayari kwa ile project ndogo tumeona hapa, tumeona ya kwamba nyinyi mko na bidii sana. Ama namna gani? Tumeelewana? Ndio mliona mjumbe huyu, mjumbe wenu huyu tuko pamoja. Na sasa kwa sababu hata inga mambo ilienda hivyo, lakini nilimwambia hiyo huyu jamaa kijana anaitwa Ndendi, kwa sababu yeye ndiye ananipangia mambo ya budget. Nikamwambia hiyo ya Kiritiri kwenda mpaka Kiambere lazima tuweke kwa hii budget, hata kama pesa imepungua. Bae wa stima huyu anaitwa Alex wa chakula, tuache kuagiza chakula kutoka nje, tuwe ni inchi ambayo inaweza kujisimamia. It is not correct. 60 years after independence, we are still importing food into Kenya when we have the capacity to produce it. Ni hapa moja. Namna hiyo tuendelee namna hiyo. Watu waje kuongea kutoka nje, wakuje hapa watuambie hiyo wanasema nje, wakuje wasemee hapa ndani. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tunakubaliana watu wa Embu? Mnasema tuungane? Mnasema tushirikiane? Tupeleke Kenya mbele pamoja. Ndio mimi nimefika hapa kwa heshima kubwa, niungane pamoja na nyinyi, tukubaliane vile tunaenda mbele. Ya mwisho, mimi nataka niwaambie hivi. Maafa Kenya, kuizi ya mali ya wengine, na kila mtu. Nyinyi mmeshindwa kuchagua? Si mnajua vile ya kupanga hii watu? Sisi wote tuko kiwanjani? Si kila mtu anafanya kazi ila anajua? Si baada ya hiyo mko na mtihani? Si mtakuta kuzaiisha ile mtu aishare kiongozi. Leo tumefika hapa county ya Embu wote wakuje tufanye kazi pamoja.